mimba mtoto wa miaka 10. Jahazi wanakuja hapa Waarabu wale malakubi, wasuri. Umesikia? Wale ukisikia laakubi kaja ndio tajiri huyo hapo. Eh, ndio tajiri yule laakubi. Maana kainia dhahabu hiyo nini jahazi yake msaji, sio kama mabao na jaa maji. Ah, msaji. Utasema meli ndani. Umesikia? Na mazulia na kula kitu. Sasa wakija kama hivi pwani, wanakuja nyo na kuja kujistarehesha, wanapiga piga ile madumba kiasi. Kidudu was young. That was the time when people were very strict with their children. And then throughout her life, she was drinking, singing throughout the night with the men. The time when women were not supposed to sing. Of course, on the other hand, I take it as that she was smart enough to change the women's role. Jamani wewe kuna hata kunipisha. Maana kazi yote ishalipapuka ubavuni suruali iko nje. Eh. Muhuni ati ni muhuni wa pwani. Kivaa kibaharia mimi nikipita hapa mimi unaambia kaka shikamoo.